crumb. Now, hizi ni post clips. Na ni hizi ni kali hizi. Hizi ni rubber ziko na space ya pipe, na kamba, zote pamoja. Na hiyo clip. Alafu hii rubber inashikilia hiyo tube ya gray. Inia tube ya gray inazuia takataka isingie na pia inashikilia sensor. Ni kama sieve. Kani kamba umeweka pump kwa boho. Oh. Na kuna wakati inakuanga iko inaweza kukua kwa damaged eh? Kuna wakati inaweza kuwa iko nini? Iko imejaa uchafu ndani. Yes. Ukiwa kwa simu. Okay. So it needs some service after some time. Lakini huwa huwa naiweka ikiwa suspended, haifai kugusa chini. Mhm. Oh, ikiwa in suspense. Eh? Na kama unaweka kwa kwa drum ama nini inafaa iwe juu pia. Kwa drum haina mchanga hii. Kwa drum haina mchanga. Mwe arasi ama. Ni bwana uliza hii chuma ni kwa darasa. Hii kwa tight. Hiyo ndio ina preserve hiyo pump ndani. Inakaa ndani. Sungaji kwa ile ya tunaona kama iko nini? Kanakata vizuri sana. Pump eh? Uh-huh. Hii mwenzake ya huku sasa nyingine huwa tunabadilisha sio utaweka vizuri. Oh. Ni ya huko ndani. Mwenzake akiharibika. Ayo akipata. Hapa maji inaingia. Hizo ziko na kazi gani? Zinashikilia tu hizi. Oh. Ya kama washers hizo. Inakuwa iko juu hata haitafika chini. Oh, hii ndio inashikilia. Ni kali. Hiyo. Sasa maji inaingilia wapi? Si sasa hii kitu itakuwa ndani ya maji yote. Yote. Maji itakuwa inaingia na hapo chini. Na inaingia na chini. Ikifuta, si inafuta. Ikifuta. Sasa hii ni ya kutoa maji. Angani aje. Iko. Kalima. Kwa hizo mashimo. Kumbe ni kitu iko preserved hiyo. Haweza kaa hapo sana hiyo kitu. Kuna wale mtu anaje. We. Tu tipo yuka kita yenda pia mbezi kwa ija. Wewe kuya yenda je ba. Preserved. Ngi kuye kama ka. Ngi yendele. Nuna zo. Ni nige re masab ma yo kala. Ye. Hapo inguzi chini hata kuwesha. Hata kuweka kwa ndoa mainguzi.
Asa hii kazi huwa ni kusomea mnaisomea ama vipi? Na trainiwa tu. Na trainiwa. Kusoma nilisoma tu venye moto. Ile engineering ya kiasi. Venye moto iko ndani. Theory. Venye maji na flow. Theory, volume, quantity, pressure. Vitu kama hizi. Ila kinyo sasa si na trainiwa kwanza. Oh, alafu unasoma theory. Ya na niki. Nikitembea na mtu wiki moja. Anajua. Anafunga zote. Shida sana nikileta shida. Sasa hii waya ndio ya pale. Hii sasa ndio pamoja na hii. Oh. Hii ndio legulator, hii ndio legulator hii. Hii ni float. Kule tu nini? Eh? Tuta tupin. Eh. Wewe. Enda bu likapo ndeni bu sanduku ni lele dabu. Na katanguka nylon. Ya ndio float. Sasa hiyo inapima maji ikijaa wapi? Ha? Ikijaa upande mgani? Inaenda na pump. Ni ya kuregulate kwa pump. Inafungwa na maji. Maji inafunga hivi. Ikiisha inafunguka inakata. Kwani ndani inapitisha maji? Ha? Inapitisha maji ndani? Inapitisha maji. Eh, ndizo hizo. Ni magnetic tu. Oh. In a sense kule ndani. Oh. Si kwa imendungwa mashimo yake vizuri. Hiyo sensor. Hiyo ni angani hiyo. Pengani ile ni uti la babu. Ama unakunja, si ni the same hivyo. Hizi hata huwa zinaoza, sasa hizi ndio huwa zinaishi. Hizo sasa. Hizo ni kama seals eh. Zile za kufunga kabisa. Inajilock. Mahali natakiwa ipite. Ila ila kona kona ila. Wiki waba huko kwa kuna kitu. He's in a money being a lock, eh? Looking at a lock, yeah, ivory. Sail. Eh, wafunja sili hizo ndio namba. This is sales. Wafunja. Ngiera. Ndio namba. Okay.
kazi. Imebaki sawa kuweka kwa maji. Hii imeingia. Imeingia maji. Kete naulika. Hello bro. Tunaanza test na ile. Ikija. Eh? Jio imejaa. Baka ijae kule kwanza ingie moto. Sasa umesema aje? Hizi waya nizipitishe pale juu permanent. Unataka kupitia juu? Matweke huko na toa narudisha. Najua hii ni sahihi kwa sababu ya tangi. Hata wewe nipe mwelekeo, manake nilikuwa nataka kitu ambacho ni portable. Si unaona hii ni mrefu sana. Ni mrefu. Naweza weka ndani. Ni alafu nitoe niende nikajiweke mahali nataka. Yeah. Acha nizicombine basi. Nenda na hiyo hapo. Rabu zichanganya na hiyo. Ni ile ingine shika hiyo. Ni mrefu. Baya naweza enda kuweka hata mahali kuna kisima iko mbali kidogo. Yeah. Then it is better that way. Kuliko kuifix mahali nikimni. Ndio tangi ikija ni portable. Ni kitu naweza toa niweke kwa nyumba. Ndio kwa hata ninongi. Aijaisha. Hii hata naweza zunguka mpaka huko. Mrefu. Motoa? Acha aende. Akizunguka itakuwa shida kurudi. Itakuwa shida kurudi. Kukuja ingine. Kuja tena. Kuja ingine. Ache hiyo wapo. Uka. Mwati yesi babu. Mwati ache hiyo wapo. Aende nazo hivyo. Achana na hiyo kujia ingine. Sina toshana urefu? Eh. Aenda na hiyo ingine mahali umefika hiyo ingine. Wapi kaba? Uongoli. Eh. Urefu. Urefu. Nimu vika na kuhi hiyo. Apa chifani mtu kichimba maji unaenda sinaona kama... Siu, eh, unaweza tembea naye mpaka huko. Kisha chimba maji unaenda unaweka kwa po. Nasema hapo ukichimba nje unaenda kutizama ngapi? Futi hapa. Eh. Hatujawahi chimba hii area. Hakuna neighbor amechimba. Hakuna neighbor amechimba. Lakini inaonekana iko mbali sana. Unaenda ndani sana. Naona kuna kama vali pale kama mtu alikuwa anapita hapo. Hakuna. Hakuna mtu. Kuna mtu hapa chini. Kuna mtu hapa pale chini lakini. Chini. Chini. Kuna mtu wa chini. Kuna mtu wa karibu. Aeza chini. Kamana. Uka nuhu. Kamana. Uka mutua. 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 Uka. Si anangoje. Abi nyataambiwa. Hizi vitu nyingi ni za kukaa, si vile vitu za kuharibika haraka. Most of them durable. Come on. Come on. Come on. Come on.
kimeno. Tuna rgoma muduki, ngono una ngona. Aizi hata wa nafunga tu ndo. Ndio zisiwe zinawachana. Ni mwite.